nikisimama hapa leo, wacha nionge mambo ya Passaris. Sita hizo, enda kwa hizo zingine. Wacha nionge kwa mambo ya Passaris juu anava bra kama mimi. Niko na right kuongea kuhusu yeye. Wacha niongea kwa Passaris. Na Passaris tulikuwa tunampenda hadi tukampea jina ya akini ya nyango. Passaris Mudhoni Anyango. Tulimpea jina vizuri tukimpenda. Lakini Passaris, wacha nikuambie, venye tulikuingiza hadi hadi ukakaa ndani yetu, at least umekuwa na shape kiasi. Hadi hiyo jina ya Nyango ikaingiana na wewe vizuri na mwili yako. Umetuonesha madarao ya kutosha. Na wacha nikuambie, 2027 inakuja. Raundi hata udaski hata kimibu hindi. Raundi ulikuwa unadansi kama ya kama ya hawa songu hawa. Lakini raundi hata ukuje na size gani, hata raundi ukuje ndio unajua kutingiza. Raundi tuko na wewe. Hatutakubali hiyo ujinga yako. Tena tukuingize ndani yetu. Wewe ni mama mwingine, tujai pata mama kama wewe. Uko, yani wewe ni mama msaliti. Na ninajua vizuri mama ndio anaongoza. Hapa anawezi niambia hivi na mweniharibia time. Na wacha nikuambie, mimi najua kaa kwa boma, mama ndio ana direct watoto. Na ukishapata mama anaenda penye penye, anaenda hivi. Raundi tuko na wewe. Na baba Raila Amolo Odinga, I think hata kuna hata wini wako anaweza simama women rep. Kama imefika lazima Passaris ndio arudi hapa. Hata wini hata mimi naweza simama kama mnataka mwenye akona matiti. Niko nazo. Hatutaki mambo ya Passaris si Nairobi. Hatutakubali. Na hii ODM yetu imekuwa mtaro. Imekuwa mtaro ya kuvuka. Baba Raila Amolo Odinga, sahi weka macho vizuri. Uone ni wakina nani wanakudanganyanga wavuke. Raundi, na tutaki mtu tena ajiletea hapa sahi. Mtu labda ashajua akishikana na watu wa Jakaranda ndio atapata penye rutu vizuri. Raundi tuko na nyinyi.